Tuko hapa kwa masuala ya Mombasa Stadium. Tunapozungumza ni zaidi ya miaka 10. Sababu hii ya kuweza kumalizia. Kwani stadium mwenyewe hata hawakuomba stadium. Wampelekea stadium kumalizia. Itakuwa Mombasa Stadium. Kwa majina ni Mathias Shipeta kutoka shirika la Haki Afrika. Na leo tumeungana na vijana na wakereketwa katika masuala ya sports kutoa shinikizo letu kwa serikali kuhakikisha kwamba stadium ya Mombasa inaweza kumaliziwa. Na malalamishi yetu ni kuwa imechukua muda sana. It has taken over 10 years sasa. Stadium hii haijaweza kumaliziwa. So we are calling upon serikali, county government na national government washirikiane kuhakikisha kwamba stadium hii inamalizika. Maanake kama hawawezi kufanya hivyo, talanta nyingi sana zinakufa mashinani. Kwa hivyo wito wetu kwa serikali ni tutaandamana kila Tuesday mpaka stadium hii iweze kumaliziwa. Na ikiwa hawataweza kumalizia, tutaenda mpaka kwa ofisi zao. Kwa hivyo kwetu tu ni kusema ya kwamba stadium imalizwe. Mimi kama kijana wa Mombasa nimeghadhabishwa sana kuona kwamba hichi kiwanja ambacho ni Mombasa kilibomolewa kuanzia mwaka wa 2019 kwa ajili ya kuweza kufanyiwa marekebisho, yani kwa ujenzi. Paka sasa hivi tunavyozungumza 2024, paka mwaka pia unaisha, hakuna kichochote ambacho kinaendelea. Hakueleweki kwafanyika nini, hakueleweki nani alipewa kazi hiyo, hakueleweki kwa hiyo uwanja utajengwa mpaka siku gani. Sasa ndio maana sisi kama vijana tumeweza kuja kujiunga, tunauliza maswali yafuatayo. Kwani pesa za ujenzi wa uwanja huu zilienda wapi? Je, hao contractors waliopewa kazi ya kufanya hii kazi ya kujenga uwanja wamepeleka wapi kazi, na watu wamejenga paka wamefikia wapi paka sasa hivi? Na sisi kama vijana tunasema viongozi wetu waache kuua talanta za sporti. Manake huu uwanja ilikuwa unachukua vijana wengi sana, na sasa hivi vijana hakuna mahali penye wanaenda. Sasa tunahitaji hichi kiwanja kijengwe, kiishe na vijana waweze kuvitumia. Na we are demanding that. Kwa majina naitwa Kombe Kazungu, ni kiongozi wa vijana ndani ya Kisauni. Ningependa mwanzo kuwapa kongole waheshimiwa wote wa Mombasa ambao walishirikiana katika kusaidiana kwenye ule mswada wa kumngatua mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kongole sana. Lakini nawaomba hili swala la Mombasa Stadium ni lenu, sio la mtu mwingine. Na mkichangamkia mswada huu ni sawa sawa na kuwa umempatia kijana ndoano aende akavue mwenyewe. Jamani, tusaidianeni kukuza talanta. Talanta ni kazi na ni zaidi ya white collar job. Tukisaidia talanta tumekuza vijana wengi sana, kwa sababu talanta ni sawa sawa na maradhi ya kuambukiza. Kila kijana ataambukiza kijana mwenzake, kwa sababu vijana wana tabia kufanya kitu ambacho kinaonekana kwa macho. Ndio maana paka saizi tunalaumu kwa kuwa ni vijana wengi ambao wameingia katika masuala ya uhalifu ndani ya Mombasa sub county na katika taifa letu kwa jumla. Kwa hivyo nawaomba waheshimiwa wabunge wetu, shikaneni na mtengeze mswada muupeleke bungeni, muuchangamkie kama mlivyochangamkia masuala ya Gachagua, kuweza kuweka stadium yetu katika upeo wa kimataifa, tuweze kukuza vipaji. Shukrani. Kwa majina naitwa Wali Sketi, mimi ni mkazi wa Mombasa, mimi ni mwanaharakati. Na leo tumekuja hapa
kulalamika, kupiga kelele na kutoa lalama zetu kuhusu uwanja wa stadium wa Mombasa. Ni hali ambayo inasikitisha sana, kama ulivyoona pale ni nyasi, nyoka, ng'ombe na mbuzi ambao wako pale ndani. Kiwanja ambacho kilikuwa kinasaidia mamilioni ya vijana wa Mombasa, ambao kilikuwa kinaweza kutoa ushuru na kusaidia kaunti ya Mombasa kwenda mbele, umeweza kuvunjwa na kuachwa katika hali mbaya sana, hali ya kusikitisha sana. Ombi letu kwa viongozi, huu ni ushuru wetu sisi tunatoa. Tuna demand na tunataka ya kuwa uwanja huu uweze kuregeshwa katika hali nzuri zaidi ya ule ambao ulikuwa huko mbeleni. Asante.